Mwite ndugu yangu Mutula Kilonzo Junior, gavana wetu wa hapa. Sawa. Mwaseo jenge. Tithi hapa. Rais hawa tulisema ndiki ni fire, mimi ni Muna. Na wama jamaa. Tumefurahi kwa sababu hii ulikuja hapa ku inaugurate, tulifanya harambee ya hapa na huyu bishop wetu ambaye alikuwa. Umehakikisha kwamba soko hii ya tunaita Kwangwa imetengezwa. Nataka niwashukuru waziri na PS Hinga kwa sababu initially wakati walikuja hiyo soko haikuwa na vitu zile hawa wachuuzi walikuwa wanataka, na tukakubaliana nao including parking, na hiyo mali umesema ya kunyonyesha haikuwa. Sasa wameiweka, na nimefurahi pia umesema hapa marikiti ni hapa tu nyuma utaweka 50 million usaidie hawa Mheshimiwa Rais, hapa kuna bus park. Nilikuwa nimepanga tununue, tukaweka budget, mwenyewe akadanganywa, ameturudisha kotini, hiyo kitu imezama. Kwa hivyo sasa kimeharibika. Wakati thwake itaisha, maji ya kwanza itakuja wote, si ndio? Na tulikuambia jina wote ni watu wote wakuje wote. Zile nyumba ziko pale 700 pamoja na zile zingine 200 zinataka maji. Kwa hivyo tukipata maji ya thwake, watu watafurahi kabisa. Na ukiongeza kazi hapo, vijana waendelee kupatiwa kazi. Tumefurahi contractor amekubali achukue mchanga ya kwetu ndio tupatie ule contractor wa hapa. Hawa wa hapa wachuuzi wa nguo hakukuwa mpango ya kuhamisha. Acha nikuambie tu Rais, ukweli tu. So tumejipanga, tumetajaribu na wamekubali kuhama shingo upande. Wewe ukiamrisha pesa itapatikana, tuwahamishe waishi vizuri. Lakini kitu la muhimu, soko zile zote zilianza Makueni, na Rais ni vizuri utangaze, nyingi zimeenda polepole. Na sitaki soko ya Ngua iende polepole kwa sababu sitaki hawa watu wakae hapa. Pale ndani kuna watu ambao wanatengeneza furniture. Hata ukitaka sasa viti ya State House next time kuja uchukue hapa. Majamaa wako hapa. Na wanatengeneza viti za maajabu. Na those are the people we want to empower. Wametuuliza kama inawezekana tuwapatie mahali ambapo wanaweza kufanyia hiyo kazi, wakuwe na showroom, next time uko wote uwame na viti. Ukikataa tutakununulia hizo viti. La mwisho, Mheshimiwa Rais, serikali tukupatie eka 20 utujengee stadium kama ile ya Ithokwe. Ene mwewe kithio mochu. Twa munda, twa kiwe stadium ewe ila ya Ithokwe. Ni molea. Bas, sisi kama county government tuko na shamba ambayo inaweza kujengwa stadium. Vijana, Mheshimiwa Rais, tukiweka mpira hapa, ukikuja utashangaa. Hii Mulika Mwizi kwa hapa Floodlight wanacheza mpira hapa mpaka saa 5 ya usiku. And I have all the talent that is here. Tumekuuliza Rais pale juu karibu na affordable housing utuwekee lami, huku nyuma utuwekee lami, utupe tu kitu lami hivi. Bas, na maji ikifika huku, agenda zetu ni 3: keuo, maji na water. Tiwa Peo Ndongi. Mheshimiwa Rais, nilikubaliana na Mheshimiwa Susan
Kwa sababu hii shule ya Ono ambaye huyu commissioner alisomea huyu commissioner alisomea hapa. The school is too big. Tumewapatia 5 acres wajenge shule ingine primary school wote pale juu. Kwa hivyo ukimrushia kakitu, rushia Susan kakitu. So that we can have another primary school. This one is too congested. Na watu wanaumia. Si mnaumia sana? Pe undungi. We Mutisia nina kuona. We Mutisia. Na mrefu, Eva mrefu ndiye amona. So we are nende. Maelewa. Na muimanya muona ni ungeme oba. Nini siki kamba jahasia wobe tiende kada. Kunye ndio go. Mwe keneza na mwadhi asante. Zo. Baito bwasa. Mwe busa. Na mabindande. Leo pale kwa affordable housing